Rais William Ruto amekana madai kuwa serikali yake ilikuwa na njama ya kuuza uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA. Rais alisema hayo jana huko katika kaunti ya Mombasa alipokuwa na kikao na baadhi ya wenyeji na wafanya biashara eneo hilo, akisisitiza kwamba ni makubaliano na kampuni ya ugaibuni kujenga uwanja huo kupitia kandarasi ya PPP. Kevin Mutai ana maelezo zaidi kuhusu hilo na mengine alizungumzia Rais Ruto. Kuna utata kuhusu madai ya kuuza sehemu ya uwanja wa kimataifa wa ndege JKIA. Rais Ruto akitupilia mbali akisema taarifa hizo ni porojo tu na ya kudhalilisha serikali yake. We need to work with investors to give us a new airport in Nairobi. I have seen many people saying William Ruto wants to sell the airport. Am I a madman? You know, sure, how do you sell a strategic national asset? Rais pia anasema shirika la ndege la Kenya Airways limepata faida mwaka huu baada ya mwekezaji katika sekta ya utalii Mohamed Ersi kuuliza kuhusu ndege za kimataifa kupewa nafasi ya kutua Mombasa na watalii. It's a delicate balance, people. It's a delicate balance between allowing more people to fly here, because anybody we allow to fly here, they must also give us an opportunity to fly to their destination. Na akasema haya baada ya kulaumiwa kutotilia maanani malalamishi ya Wakenya, huku akiwatetea mawaziri waliorejeshwa serikalini baada ya kutemwa nje. It has never happened in Kenya's history that more than half the cabinet has gone in one go. So I am listening, and I have said even the ladies and gentlemen that have come back to cabinet, they have come back to cabinet on new terms. Pia akipendekeza kutumika kwa mbinu tofauti kukabiliana na janga la ufisadi nchini. We must change the Evidence Act so that corruption cases doesn't take 5-10 years. That is what happens today, that we should be able to conclude corruption cases in 6 months. Rais Ruto leo yuko kaunti ya Tana River ikiwa siku ya mwisho ya ziara yake ya pwani ya Kenya. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.